Siasa chobo gavana ase kaunti ya Nyamira ni ochi ya watansa somo yiga bogo sangilie sadaka yo kwa gache parish ya magwawa wadi ya magwawa bunge ya North Mugirango ase kaunti yo ya Nyamira. Muliki ito garo pita nige ikira na rona nige utuwalga nilio roboti uruwa senchira yobo ikiran. Siasa ni gochi ya watansa ase omo yiga bogo sangilie chivesa choko wa gache parish ya magwawa yego toka se wadi ya magwawa se bunge ya North Mugirango ime kaunti ya Nyamira. Mwiko bago wikira ni wa amuna barai au au egati ya bo mweshmiwa Walter Chanua. Umesikia pale mbele mwaka 2027. Sini lazima tuende kwa vijana sasa. Ni wangapi wanakataa? Ni wangapi wanakubali? Na niliwambia kwamba mimi ndiye peke yangu nitakaye waongoza watu wa Nyamira kuingia katika serikali. Ndiposa tupate kupata matunda. Na baadaye tutasukumana, tutafanya mambo mazuri. Msiwe na uoga, kiongozi aliye mbele saa hii msupport, na yule atakaye kuja kama hapa na watatu ni shupavu wa kutosha. Na sense moya yo women rep we county ya Nyamira mheshimiwa Jerusalem Omanyi. Etari kunyarekana. Na yo chikorengereria, otogori turabe ku mukungu, tore go sechenti nebo. Bona pindika akia matuka yekerara ategoika. Ntogoro tari muoba. Ikibono komwa marantebye. Kaki ndogenda ntogori gutiari na itwa bakungu turanyore gente. Woigo mheshimiwa Timothy Bosire oyolige tekero kyobo gavana kurwa se bunge ya Kitutu Masabi me county ya Nyamira. Ndikapaka goikera na asomo yego yobogo sangereria esadaka yokuaga che parish yo. Ege tiki ya siasa kero open. Bali mokuegera mugo chabono abo bago chaka igo. Inchuo mumanyege mumunere kero tuwa minchuo ili na inuonyore mwabuwa tiro mwaro. Sababu atesie 2027. Toko na kutuara conviction ni maya tena bongo ikara seke rogo sasa. Umeshumiwa Joas Nyamache Nyamoko no mojumbe we bunge yo ya North Mugirango yo bagago ikira na ase ogo sasi mokuo. Democracy yo deno ndibu nisho tete kubole kerogo. Ondeta maesiko moka? Umokani. Umo onto tara declare kubole kerogo kyo bogawa na agoro kunyamoko. Ntoi wana ina? Nchena ya wata yangu mwole ya ndike rukio po gavana, na ndi tinda ikororo. Lakini kaa, karotura asuke, na wato kwenye kulike ili. Kwa matayifo yu? So, alia kwenye kukwano isika, tuna maybe nko likitole kiroge ikio, atujafika iyo, iyo mahali. Ya saa ika atoa, li ibaga, iyo kukwana bantu baito, Ntura agora nwene miyake vire. Buripote lia Eta Television kuruwa se parish ya magwawa yego toka se wadi ya magwawa se bunge ya North Mugirango imeye kaunti ya Nyamira. Lieta lia na igonkuru kwa Ogero Peter.